machiegni e Otit Mach TV. Sasa kwa upande mwingine unasema oh baba anatoka. Baba anaenda. Baba anaenda wapi? Baba anaenda wapi? Ajiza baba ni hapa hapa hapa. Sibajia kwa county iko na mpaka na Ethiopia. Kutoka hapa wajia mpaka Addis Ababa ni kama kutoka Mombasa hapa mpaka Mombasa tu. Sio. Naweza kutoka hapa na kula chakula asubuhi hapa wajia. Mchana na kula Addis Ababa, jioni na kula huko Nairobi. Baba yuko karibu tu. Lakini chama chetu cha ODM itabaki imara. Na mimi siri mahali niko hapa hapa. Naenda narudi. Naenda naenda narudi. Sio. Mkinikitaka nirudi hii mimi niko tu niko karibu tu. Kwa hiyo nataka chama chetu itabaki imeungana pamoja. Na niko hapa na watu wangu hapa. Niko hapa na gavana Oparanya, gavana Ali Hassan Joho. Si wako hapa? Vinara vya ODM. Simona hawa watu. Siku na hawa hawa. Siku na hawa. Watashikana pamoja. Chama ambaye iko na msingi mzuri hawezi kusambaratika. Ati mtu mmoja maenda kando namna hii. Chama sio mtu. Chama ni wanachama na viongozi. Na mimi na hakika hawa ambaye niko nao hapa. Wasi wanatosha? Wanatosha. Watazidi kuendesha mambo ya chama hata kama mimi niko kule Addis Ababa. Na kama wanataka ushauri, mimi niko tayari kuwashauri hawa watu. ODM itabaki intact. ODM itabaki intact. Kila hao hao waandishi wa habari wanaponeza porojo ati oh kuna mvurutano ODM karibu kusambaratika, ati Oparanya anataka, Joho anataka, jini hiyo sio kizi. Kila mtu anaweza kutamani msichana, sio sivyo? Moja akimshika zingine ameshika tu. Kama Joho ameshika, si Oparanya ameshika? Kama Oparanya ameshika, si Joho ameshika? Sivyo? Mimi nataka hao waje hapa karibu na mimi, shike mkono yao, mwone kwamba sisi tuko pamoja kama wana wanachungwa. Shika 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 hapa juu. Hello. Sio ni sura nzuri hiyo? Hiyo ni sura ya chungwa. Na mimi nataka hapa wakaji wa wajia wajiandikishe kwa wengi kwa chama. Yale ambayo nimeniona hajanifurahisha. Nataka mzidi kujiandikisha. Mwezi huu yote ya Machi tutaandikisha wanachama. Ikianza mwezi wa Aprili baada ya Ramadhani kuisha, tutaanza fanya uchaguzi wa chama. Na itatoka kule mashinani kwenye kituo cha kupiga kura, watachaguliana. Waende kwa wodi. Toka wodi watakwenda kwa constituency, county na kadhalika. Nataka vijana waingie kwa chama. Vijana mtaingia? Vijana mtaingia? Na wamama je? Wamama je? Vijana ni nguvu ya chama. Na wamama ndio ni maua ya chama. Wao ndio wanaembesha sura ya chama. Sawa sawa. Sasa hapa ile orodha tumekuwa naye, nimeona vile imekuwa hapa. Ile sub county ambayo inaongoza, constituency ambayo inaongoza hapa kwa registration ni Wajia North. Kiongozi yao akaja hapa mbele. Pili Wajia South aje hapa. Namba tatu Wajia West. Namba tatu Wajia West aje hapa.
Alafu tuko hapa na wajia East, Eldas na Tarbaj. Tarbaj ndio iko na bottom. Viongozi wako wapi? Hao wote wakuja. Sasa nitaanza kwanza na Tarbaj. Wapi Tarbaj? Tarbaj hapo hapa. Tarbaj ame namba sita, nawapatia shilingi 10,000. Sawa sawa. Alafu iko Eldas namba tano. Hapo Eldas, Eldas 10,000. Wajia East namba nne. East namba nne. East namba nne 10,000. Wajia West ni namba tatu. Hao wanapata nishani ya shaba. Nishani ya shaba. Hao wanapata 20,000 ya baba. Wajia South wanapata nishani ya fe. Baba, Wajia South is leading 58,000. Percentage. Yeah. To the voters. Oh. Thanks. Wajia South wanapata nishani ya fedha 30,000. Sasa Wajia North wanapata nishani ya dhahabu ya baba 50,000. Hongera, hongera sana Wajia North. Wanasema watoto yako. Vijana watapata kwa baba. Wapi kiongozi wa vijana? Mkijiandikisha. Tutafanya mpango, mtapata baadaye. Gavana watawapatia. Halo, mtapanga na gavana. Sawa sawa. Mtapanga na baki na gavana, mtapata. Sawa vijana. Sawa sawa. Haya basi, asanteni sana, Mungu awabariki. Wacha tukae kidogo tupate mzee Ado atuombee tafadhali.